Adam Sonda, Stefania Ziziki, Master, oh wow, super, magician, Mwamba kutoka Wadugu, the passing, no, Hamza bin Sufri, goal, ya Habib, goal, Al-Habib, goal, Davis Musa menyanyuka, makamu mwenyekiti wa zamani wa Yanga, Kono la nyani wamekula dala, jezi ya Duke Abuya jukwani imevuliwa, CBE wanakula vyuma vya kutosha, milioni 25 Yanga wanakusanya, goli la mama liko kwao. Master Key akamwekea Duke Abuya. Huu ni Mkenya, huu ni jirani wa Tanzania, huu ni mwana Afrika Mashariki. Ziki Ziara kama nalia kwa furaha. Zanzibar ni kijani na njano, chuma cha tano, tena boka, tena bwana Stefania Ziziki, bao la sita.